Habari, naitwa Peter Makabware, nafanya kazi na Haifa International kama mkurugenzi mkuu. Nimekuja hapa kushiriki katika washa inayohusiana na ufugaji wa mifugo hasa ng'ombe pamoja na wanyama wadogo wadogo na samaki. Washa hii imekuwa ya matunda mazuri kwa sababu kwanza imeshirikisha watu wengi wanyaji mbalimbali na field mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani, na hiyo imeleta uzoefu mkubwa sana katika makundi mbalimbali ya watu. Lakini pia ushiriki huu umeweza kuboresha zaidi kitu ambacho kinaandikwa kwa sababu ya uzoefu na mawazo ambayo yametoka kwa watu mbalimbali. Lakini pia mjadala wote umekuwa wa ushirikishwaji kwa kila kundi pasipokubagua.